Karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka One TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Rajabu Kili Kabonga. Ili kuanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia na usubscribe Baraka One TV. Hiyo ndio nafasi pekee ambayo itakufanya wewe uweze kuwa unapata hizi taarifa kila siku. Wazalendo wazidi kuchachamaa, wazalendo waendeleza kufanya meeting kote Kivu ya Kaskazini ili kuweza kuimarisha vikosi vyao na kufanya kwamba waweze kumstopisha adui ambaye ni Corneille Nangaa, Alliance Fleuve Congo, RDF na UPDF. Maana hawa ndio maadui wakubwa wa Kongo. Sasa kikosi kikubwa cha wazalendo ambao wanaanza sasa hivi kupata mambo kutoka serikalini, wakiwemo mishahara na vifaa vya kazi, wamekuwa na wao pia wa kuanza kufanya meeting, kukutana na wananchi na kuwapea wananchi baadhi ya ideas ambazo wako nazo ili kuweza kutetea nchi. Maana Corneille Nangaa adui yuko nakuja na kokote ambako yuko nafika, yuko naingiza sura mpya na mawazo mapya kwa akili ya wananchi na kuwadanganya wananchi kwamba unaona nchi haiende vizuri, nchi iko vibaya, kuna ubaguzi, kuna hiki na hiki, kwa hiyo sisi tunakuja ili kuweza kukomboa nchi. Sasa ile iko nafanya wananchi kuanza kukata tamaa na kuichukia serikali yao na kuona kwamba Corneille Nangaa ndiye mtu mwenye ndiye mwenye mawazo mazuri na ndiye mtetezi. Kisha wanasahau kwamba Corneille Nangaa alikuwa kiongozi wa CENI, tume huru ya uchaguzi, na wao ndio watu waliofanya upuuzi mkubwa wa mwaka 2018 wakati wanafanya ule uchaguzi na kumtangaza Felix Tshisekedi kuwa rais wa nchi. Wabunge wengi ambao waliingia kipindi kile ni wao waliwatengeneza, hawakuchaguliwa na wananchi. Unaona? Yeye Nangaa ndio alikuwa anawatangaza, hawakuchaguliwa na wananchi. Walifanya vitu vya ajabu ajabu sana. Kuiba pesa za umma, kula pesa za umma. Ni yeye Corneille Nangaa. Lakini leo yuko unakuja, anaanza kudanganya watu kwamba yeye ndio ataleta amani, yeye ndio ataleta usawa, kwa hiyo watu waweze kumkubali wajiunge naye. Na wana vijana wa Kongo ni ovyo kabisa. Vijana wako wanakubali, wanajiunga na Corneille Nangaa, wanaingia ndani ya jeshi la Corneille Nangaa ili kuweza kuipindua serikali. Sasa hile imeweza kuwapa funzo, somo wazalendo, na wao sasa wanaanza kutumia mbinu zile zile ambako wazalendo wanafika. Pia wanawakusanya raia, wanawapa mawazo mapya raia, wanawaambia jinsi hali iko, jinsi adui yuko nakuja, na hivyo wanawataka pia raia waweze kuungana na wazalendo kwa ajili ya kumlinda rais wa nchi Felix Tshisekedi Chilombo Antoine, pamoja na kulinda ardhi ya mababu zao, na pamoja pia kutetea familia zao. Maana adui anakuja, yeye hana familia pale. Unaona, adui anatoka mbali na anakuja, yeye ataua, ataiba, atabaka. Sasa endapo vijana watashindwa kuungana kwa pamoja ili waweze kumpiga adui, basi matatizo yatakuja kuwa mengi na hivyo kusababisha inchi kuweza kuangukia mikononi mwa adui. Kwa hiyo mambo yamekuwa yanaenda sawa na wananchi wako wanajitokeza zaidi, vijana mpaka wasichana wanajitokeza na kukubali kwamba wataungana pamoja na wazalendo ili kutengeneza nguvu ya pamoja ya kuweza kumshinda adui ambaye yuko nakuja kwa kasi na kutaka kuichukua serikali ya DRC. Kuna kitu kimoja ambacho nataka niweze kukiweka sawa. Kuna hii program ambayo inaitwa RAD. RAD ni mpangilio wa serikali ambao umeweza kukubali wazalendo kuwa kama jeshi la akiba ambayo inaitwa RAD, manake Reserve Armée de Défense. Jeshi la akiba la ulinzi. Sasa huu mpango unasimamiwa na mratibu mkuu ambaye ni padiri
huyu ni Meja Jenerali wa FARDC na kwa level ya kitaifa. Na huu mpango ndio unawasimamia, ambao utakwenda kuwasimamia wazalendo kwa kuwapa silaha na kwa kuwalipa fedha zao, na kila kitu ambacho wanaseli kupata watakipata kupitia RAD. Sasa RAD kidogo kuna kasintofahamu hapa, maana makundi ni mengi ambayo yanamiliki silaha, na katika haya makundi kuna baadhi ya makundi ambayo yako na collaboration moja kwa moja na Alliance Fleuve Congo ya Colonel Nanga pamoja na RDF ya Rwanda na UPDF. Na katika huu mpango wa RAD ndio utakuwa unafanya kwamba wakati FARDC wako kwenye mapambano na aidha wanashindwa kuendeleza vita, inabidi wanajeshi wa RAD ndio waweze kuchukuliwa waende kusaidia kule FARDC. Sasa unakuta RAD wale baadhi ya makundi mengine ambayo yanaungana mkono na Colonel Nanga, itakuja kuwa ngumu pia kuweza kufanya kazi zao vizuri, maana watabakia bado wanakula rushwa na watakuwa wanafanya kazi kwa upande wa adui. Sasa inatakiwa kuweza kuangalia RAD kwa makini sana. RAD iweze kuchunguzwa kwa makini, sio kila kikundi ambacho kinasema kwamba kitaingia ndani ya RAD ndio kiweze kuingizwa na kupewa silaha. Hapana, makundi mengine yako yanamsapoti kabisa kwa asilimia kubwa Colonel Nanga, na hivyo itakuja kuleta shida huko mbeleni. Msisahau tu kwamba Alliance Fleuve Congo ni muungano wa makundi zaidi ya 15 ya kijeshi na makundi 10 ya kisiasa. Unaona? Kwa hiyo ni platform kubwa, haiku ya kitoto. Sasa piga hesabu zaidi ya makundi 15 ambayo yanamiliki silaha ndani ya Congo. Unaona? Utakuta hapo mengi sana. Sasa haya yote yako ndani ya huo mpango wa RAD ambao wataingizwa katika jeshi ili waweze kuwa wanasaidiana na FARDC kuweza kupigana na adui. Lakini kwa idea iko nzuri, maana wanajeshi wote ambao watakuwa ndani ya RAD watakuwa na haki sawa kama wanajeshi wa FARDC kwa mishahara na yale matunzo, yani kila kitu ambacho FARDC wao wanakipata na pia RAD watakipata. Na unaposema RAD, moja kwa moja unawagusia wazalendo. Ndio hicho kikosi cha wazalendo cha akiba ambacho kitakuwa kinafanya kazi ya ziada ya kuweza kuisegondea FARDC pale ambako FARDC wanashindwa ama wanayumbayumba, wao wanaingia pale na kuweza kusawazisha na kuweza kusaidia kuweka mambo yakae sawa. Kwa hiyo ndo hali ambayo iko inaendelea sasa hivi maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Wazalendo hawakai chini, na wao pia wanatumia mbinu zile zile za adui za kuweza kuhamasisha raia waweze kujiunga kwa ajili ya kuweza kutetea taifa, maana taifa hili halitakuja kutetewa na mtu mwingine, ni wazalendo wao wenyewe, wananchi wao wenyewe ndio watakaotetea nchi yao. Tofauti na hapo, hali itakuwa ni mbaya, na hivyo adui atapenyeza na kuweza kuchukua maeneo. Na adui akichukua maeneo, watakao angaika sana ni wale watoto pale maeneo, ikiwemo wake zao, familia zao, baba zao na ndugu zao wote kiujumla. Na ndio hivyo ambavyo wazalendo wanawahitaji watu sana, zaidi vijana. Acheni kwenda kuungana na mwalifu Colonel Nanga, bali unganeni na wazalendo, kaheni na wazalendo, maana hao ndio watetezi wakubwa wa taifa. Leo hii hapa ya Kutumba yuko vizuri, maeneo ya Kivu ya Kusini, ya Kutumba anazidi kuonyesha uwezo na uadilifu mkubwa ndani ya serikali ya Felix. Na ameweza kupewa mission naye pia ya kwenda na sensibilize watu, kwenda na hamasisha watu, na hivi alitoka Baraka yuko Mboko na kwenda na hamasisha watu kuwafasilia watu urade ni nini, na pia kuwa na uzalendo, kuweza kuipenda jeshi lao, kuipenda nchi yao na kujiunga pia ndani ya majeshi ili kuweza kuipa nguvu jeshi la taifa pamoja na mpango wa RAD, kwa sababu bila hivyo ina maana nchi itangukia mikononi mwa adui. Mbinu zile zile
ndizo pia ziko zinatumika ili kuweza kuhamasisha wananchi. Maana raia kama haumwambii, kama haumuonyeshi hali jinsi iko inaenda, akuelewi. Unatakiwa uweze kumhamasisha raia, kumuonyesha jinsi mazingira yalivyo na unafanya nini, atapata nini. Unaona, ukimuonyesha haya yote anaelewa kwamba kumbe inabidi niungane na huku ili kuweza kuisaidia nchi. Unaona? Sasa kama utaacha raia hivyo, kishasa watu wanaendelea kula maisha, kuiba mali za umma, kula fedha. Nasikia François Robotai alikuwa waziri wa maendeleo vijijini, ambaye walikuwa na kesi yeye na mwenzake Nicolas Kazadi za kula pesa za kutengeneza maji, za kuweka mataa barabarani. Nasikia naye pia ameweza kutolewa kwanza nje kwa dhamana. Naona sasa hali kama hizi siku zinaendelea, watu wanakula fedha afu wanaachiwa, zinakuwa zinavunja moyo. Naona sasa hatujui sheria yetu, serikali yetu iko inafanya vitu gani. Watu wanakula fedha zinapotea. Sasa okay, kama wewe hii pesa au kukula ilienda wapi? Just simple maswali maswali fulani tu ambayo ni simple. Ulipewa fedha utengeneze hiki na hiki, sawa. Hiki akijaisha na wewe unasema fedha akula, zilienda wapi? Tunafuatilia na mwisho siku itaonekana fedha wapi zimeenda. Lakini haya yote serikali yetu haiku inafanya, na ndio hiyo ambayo iko inakatisha watu tamaa. Unaona, watu wanaona hawezi kujiunga kwa serikali, maana ni serikali ambayo inaongozwa na watu wa ovyo ovyo, bora wajiunge na waasi. Lakini pia kujiunga na waasi sio kitu kizuri, ni kitu kibaya, ni kuyumbisha usalama pia wa nchi. Na ndio maana wazalendo wako wanahamasisha wananchi waweze kuungana na serikali ili kuweza kumpiga adui. Hebu tutizame hii hapa, kisha baadaye tutakutana tena wakati mwingine. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga.